Wale watu wa Kenya kwisha wakiwa kule Turkana walikuwa wanaongea na hasira mingi sana. Na hasira ni nini? Hasira ni hasara, sio? Jamaa amezoea sana kuongea juu yangu. Marjo yule mtu wa kitandawili, sijui mimi nini, mara mingi si mimi sirika yake. Mimi sirika yake. Anaongea maneno ambayo hayana maana. Atiyo sisi tunaogopa. Tumeona kama sisi tunakwenda kushindwa. Ni sababu sisi tumesema tunataka sasa kususia uchaguzi. Sisi kama Azimio hatujasema hata siku moja ati tutasusia uchaguzi. Nataka ni jibu yeye hapa hapa siku ya leo. Nataka ni jibu yeye hapa siku ya leo. Sisi tulisema kwa IBC ati tunataka wafanye mpango kambambe kisha kwamba uchaguzi itafanyika kwa njia haki na ukweli. Hatutaki wizi ya kura. Hatutaki wizi ya kura tena. Nataka kura vile itapigwa hapa Narok South. Ihesabiwe hapa na ihesabiwe Nairobi namna hiyo. Tumeelewana vizuri? Sisi hatuogopi Kenya kwisha. Sisi tuko na watu. Tunajua Wakenya wako na sisi. Tutashinda hiyo uchaguzi na 70% na kitu.